tocó a güey. Siku ilifika, akatoka kuenda kutembea. Kufika kitu kama saa nane hivi, tulikuwa tumekaa tu nyumbani. Tukaona mtoto wangu akakuja na akasema nimepikiwa simu, Dorisila Mwende, ametungwa kisu huko Ebusiralo. Esophagus, ndio wakati alikatwa ndio damu ilikuwa inatokea. Hata kama walikuwa wanasema tuende haraka tumpeleke hospitali, hata hangefika 100 yards from a place ile alimudungia. Ebusiralo mahali alitungiwa kisu ni hatua kidogo. Wakakimbia akaenda na mimi nikarudi kwa nyumba kuchukua kitu kama leso ama kitu yenye naweza enda nayo. Kabla nifike nje mimi nianze mwendo, pia simu ingine ikakucha kuniambia ameaga. Nilienda nikapata ameaga, nimesunika sana sana. Na mwenda sake ye mwenye alitamka akasema mwenye alimtu. Amefikishwa kotini leo ili na ofisa wa DCI ili kuweza kuomba siku ili ndio waweze kutayarisha file na kufanya uchunguzi zaidi. So yeye mchukiwa wako na aliweza kujitambulisha na kanibe mwenye alijisalimisha na tukaweza kuchukua hatua zinazofaa. So uchunguzi unaendelea na ofisa wetu wa DCI na naamini file ikiwa tayari kwa ile muda ambao kodi tawapatia ataweza kufikishwa mahakamani